kutambua umuhimu wa barabara hii. Wananchi wa Charawe na Ukongoroni, kwa miaka mingi mmepata kazi, mmepata adha kubwa ya ubovu wa njia hii, jambo ambalo kwa kweli limekurudisheni nyuma kimaendeleo. Maana bila ya njia huwezi kufanya mambo ya kimaendeleo. Kuanzia kwa shukrani kwa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, wanafanya kazi nzuri. Hongera sana waziri na naibu waziri na timu yako, katibu mkuu na timu yako yote, mnafanya kazi nzuri. Mnafuatilia barabara hizi, malalamiko mnayashughulikia kila siku. Nakwambieni, wekeni mkazo kwenye fidia. Mmeanza kufanya hivyo, naridhika, watu wote watalipwa fidia, hakutokuwa na tatizo lolote kuhusu watu kulipwa fidia zao. Kwanza wananchi wa mkoa wa Kusini, tufahamu kwamba Mheshimiwa Rais anajenga barabara zaidi ya kilomita 842 hadi sasa, na tunatarajia hapo mbeleni, badala ya kukamilika feasibility study, tutafunga mkataba mwingine wa kilomita 204 na takriban ya barabara zitakuwa zaidi ya kilomita 1,100 katika Unguja na Pemba. Gharama za ujenzi wa barabara ya ujenzi ya Jozani Charawe Ukongoroni kwa juu peke yake unakadiriwa kuwa ni makisio ya dola za Kimarekani $15,145,000 katika ile jumla kuu ambayo tumeizungumza, sawa na gharama za ujenzi za dola za Kimarekani $650,000 kwa kila kilomita moja bila ya ongezeko la thamani. Mheshimiwa, barabara hii itajengwa kwa kiwango cha lami na itakuwa na upana wa mita 9 za lami pamoja na mabega yenye upana wa mita 1.5 kila upande, na barabara hii itakuwa na jumla ya madaraja madogo ya mikambati 41 yenye ukubwa wa vipenyo vya sentimita 90, na hadi sasa madaraja yaliyokamilika kujengwa ni 39.